Ya, karibuni tena watazamaji wote wa Dr. Mlelwa Lecturers, na wengi wenu sasa na wahudumia kwa namna mbalimbali, na wametokea baadhi ya wanafunzi kama watatu sasa hivi ni nao ambao ni private candidate, yani mapc wako wanafanya kazi, mmoja ni mwalimu, wawili ni clinical officers, lakini wengine unaweza kuwa unafanya labda una diploma ya nursing na unataka kwenda kuchukua doctor of medicine chuoni, kitu ambacho huwezi ukaenda kuchukua ukiwa na diploma ya nursing. Kwa lazima alternative way ni kufanyaje, ni kureceipt mtihani kama PCB, na ukireceipt mtihani kama PCB basi unaweza kwenda ukachukua degree ya doctor of medicine. Sasa leo ni kwamba nimetaka kutangaza hichi kitu kwa wanafunzi wote au kwa watu wote, ili community, yani umma huo unajua kwamba ni service ambayo huwa inatolewa katika Dr. Mlelwa Lecturers. Tunatoa service ya kuendelea na masomo yako ya private candidate wakati ukiwa unaenda kufanya kazi. Yani sisi sio kituo ambao tunaweza kukupa namba ya mtihani. So utaenda kwenye center ambao wanaweza kukupa namba ya mtihani. Utasajiliwa kwenye center, utapata examination number katika center ambayo utakuwa umesajiliwa kwayo. Sisi bado tujasajili kama kituo. Tukisajili tutatoa taarifa kwamba ni kituo ambacho tunafanya mtihani kabisa. Kwa hiyo utaenda kwenye center, utapata namba ya mtihani. Lakini hata kabla hujaenda kwenye center, inawezekana wengi wenu mlikuwa mnajiuliza kwamba sasa nitapata wapi muda wa kusoma? Naenda kazini, au kazini wanipa tu masaa kadhaa, nitapata wapi muda wa kusoma? Alternative way na best way ya kusoma ni kusoma online. Na sisi kama Dr. Mlelwa Lecturers tumejipanga kabisa vizuri kwa ajili ya hilo. Ndio maana nimekuambia kuna wengine tayari wameshaanza kusoma. Na tunaamini kwamba tutawasaidia wanafunzi kwa sehemu kubwa, kuanzia vipindi, toka hapo notes, past papers, maswali ya kusovu. Tunaamini kwa sehemu kubwa vitachangia sana discussions mbalimbali, vitachangia sana yule mwanafunzi awe na performance nzuri, na wakati huo atakuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo ni kwamba sisi Dr. Mlelwa Lecturers tunatoa huduma hiyo ambayo utakuja, na kama unataka kusoma kwa mfano masomo ya advance yote, yani kuanzia PCB, basi walimu wote tuko nao available. Kuhusu gharama na vitu vingine vinavyohusika, hivyo tutajadili tu pale ambapo utakuwa una tutajadili pale ambapo utakuwa unakuja ili tuweze kufanyaje, utakuwa unakuja ili tuweze kuanza hiyo program. Kiufupi ni kwamba unaweza kusoma masomo yako ukabalance ratiba zako vizuri, na uzuri facilitator tupo, kwa hiyo tutaweza tunakushauri ukiona masomo yamekubana siku hiyo, labda you don't feel kusoma, ufanyaje, ufanye nini, strategies mbalimbali za kusoma, technique mbalimbali, hizo zote tutakupa. Kwa hiyo hii ni chance nzuri ambayo unaweza ukajiendeleza kusoma. Unaona, chance nzuri kwa sababu hakuna watu ambao walishaitokea kuanza online study na kuweza kusaidia watu kusoma muda ambao wanakuwa nao. Kwa sababu hii ni chance ambayo utasoma muda ambao wewe una muda. Kama una muda asubuhi utasoma muda huo, kama una muda mchana utasoma muda huo, na it is very flexible. Utasoma muda ambao wewe una feel vizuri, na hatimaye utaweza kufanikisha masomo yako. Gharama si kubwa. Yaani gharama za kuenroll masomo yote kuanzia biology, chemistry, physics, BAM pamoja na GS inaweza ikawa ni gharama ndogo tu ambazo most of you unaweza kuafford. Lakini pia the second best thing ni kwamba sio lazima ulipe wulu. Yaani hata tukikwambia labda ni 300,000 au 400,000, haulipi mara moja kama ambavyo unalipa shuleni. Kwa sababu sisi Dr. Mlelwa Lecturers niwaelewa na tunajua uchumi wa Watanzania wengi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kwa mfano mtu anafanya kazi ya ualimu, yeye mara nyingi mshahara wake unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hatuwezi kwa kulazimisha ulipe pesa yote, unaona? Kwa hiyo unaweza kulipa labda 50,000 wakati unaanza, unaona? Toka hapo kila mwezi mmoja utaangalia wewe unalipa pesa kiasi gani, kwa sababu unaweza kusoma kwa mwaka mmoja au miaka miwili sawa na wewe utakavyopenda. Lakini mwisho yote ni kwamba ufikie ndoto yako ya kuwa daktari, ufikie ndoto yako ya kuwa mfamasia sawa na wewe ambavyo unataka.
Kwa hiyo hii ni opportunity nzuri sana, opportunity nzuri sana ambayo wengi inawezekana siku za nyuma walikuwa wametaka kufanya hivyo lakini walishindwa kutokana na mazingira yao kutokuruhusu, mazingira yao ya kazi na kubanwa sana na muda wa kazi. Lakini kwa sasa hivi manake center utaenda tu kuchukua namba, ila masomo yote utakuwa unasoma katika Dr. Mlelwa Lecturers itakurahisishia sana kuweza kuinteract hata na wanafunzi wenzako wengine online. Unaona bwana, itakurahisishia sana. Utakuwa huko peke yako pale, lakini huko online una interact na wanafunzi mbalimbali, wanakutumia paper, wanakutumia maswali, una solve maswali, unatuma, tunaangalia umesolve vizuri, umesolve tunakurekebisha. Inakuwa ni nafasi nzuri ya wewe kuweza kufanya vitu vyako viwe vizuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla ni chance nzuri sana ambayo nawakaribisha wote muweze kujumuika katika program hii ambayo tunaendelea nayo. Program hii uzuri wake pia unaweza kuanza muda wote, ukamaliza muda wote. Hii sio sawa na center ambapo utafika utakuta umeshasoma topic fulani. No. Hii kama unataka kufanya mtihani mwaka 2023, ukitaka kuanza sasa hivi it's fine. Ukitaka kuanza kesho it's fine. Ukitaka kuanza mwezi ujao it's fine. Sawa na wewe ratiba zako zinavyokuruhusu. Muda ambao unaona wewe ratiba zinakuruhusu na enroll, kikubwa tu utasajili NECTA mwaka unaotaka wewe na utafanya mtihani mwaka unaotaka wewe. Lakini ya na wanafunzi wengine ambao walikuwa wengine wako advanced diploma, wamesoma kwangu, wana performance nzuri kuliko hata wanafunzi wengine ambao walikuwa wanasoma shuleni. Kwa this is the very good chance ambayo unaweza kusoma na ukapata advantage kubwa tu katika kusoma, ukafundishwa na mwalimu ambaye unampenda na unamuelewa. Yani it's like that way, tunakutafutia walimu ambao utakuwa enjoyable wewe. Kwa you have a chance to choose teacher ambaye wewe unampenda au unamuelewa. Kwa ni hilo tu ni mwaliko ni kutakia wakati.